Hello friends, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Style. Karibu tuangalie mishono mizuri, mishono pendwa. Design classic na za kisasa kabisa zinazotoka kila siku. Karibu tu enjoy. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Pia like video hii mpenzi mtazamaji, tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video leo mnapendelea tuweze kuweka kwa wingi. Like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho uweze kujionea design pendwa na classic tulizokuletea siku ya leo. Enjoy.